nafasi ya kukuambia uamuke. Leo nimepata. Sijawahi amusha naibu wa rais. Leo nimefanikiwa. Kwa hivyo ningetaka kwa shangwe na nderemo wa mama. Kide mutiandete kasa eri. Nimuandete kasa eri. Nekanyuga wesi arera. Na kuogwa ndirenda kwa makofi tu gemi tutukani na makofi. Na makofi turaburo. Makofi masapurano tuburagate ya sapurano ne. Bass. Saplano. Haya, tupige sasa. Kasha yogi ukaka. Haya, saplano. Bass. Bass. Karibu kasheri. Kaimutengemi. Karibu sana mheshimiwa kasheri. Your Excellency, Nanduma Kirenyaga, Mumega, Mumega Renge, Mumega Kia View View, Tupange Kesho, Tupange Kesho, Tupange Kesho. Ah, aya, how ni hoturi. Your Excellency, mwanzo nataka ni kushukuru na nishukuru wabunge wote ambao wamefika hapa. Niseme ya kwamba hawa wabunge wanajua mimi nimetembea Nandi County, mimi nimetembea Kisi County, mimi nimetembea Murang'a, nimetembea Manyata, Nyamira, nimetembea Embu. Na ndio maana hawa marafiki wako hapa. Nokoro matino komothe onani nengerigiro ka yaratarea dadire uthondeka kuria mbunge madire ku. Your Excellency, mimi niseme ya kwamba mwanzo besa iria tuheago takegena kia woman representatives ne besa nini mono. Jigo wa madhengi ya kiugambesa siyaga seri, siyaga notaga seri. Nane moya tumia, ate gotire hando de takinyete, gioka kumurehera seki, siyako mwaka, na siyako motaidereria, komo busti biashara inesianyu. Gwendaga kumwira hau nihore umuga gangemi. Nani ndona nimura adieto getuara na gawega. Na ando age soko mwegoko aya ndenda kuigwa ni ari kumatara matara ugiriria wega ando age soko mwegoko ando amwe mwegoko eh moya ando akirenyaga central mwegoko ando andia mwegoko abunge anyu othe arya mathurito guko Kirinyaga county na ni ndo muthe twe guko mwea mwea mp wanyu ni ndo de committee iria igayagira abunge mbesa akorago na siringi milioni magana mere memwe 201 million omwaka sia komurutira wira mwea yothe ni hiago milioni kenda nanga vanga maundu makwagetha mundu wothe Kirinyaga county ataitheke. Na nikio turauga Your Excellency, kigina giki kia woman reps, ni wega kiongerero getha tuhote kuvanga atumia. Mutumia ungimuhe siringi igana rimwe, ni ahotaga akagaya twa nyeni, twa maguta, no muthuri ungimuhe ni ikinyaga? No anga ikinyaga atumia? Koguo woman reps, mongerero kigina getha tuhote kurutira ando aitowera. Your Excellency, ngaf. Ya Kirinyaga County. Tuheanete makeria manguruvu magana mere. Over 200 women's groups have benefited from the NGAF kitty. Kai mwadhuria. Nwanga mwadhura nire tene mono. Yani kuma mwaka wa 2022 hende ya mwadhura nire. Ginyadha isi. Ne diete isagi. Ne isio mareta isagi. Na niyo menye niende kesi yale iroke vingo. Tina ndagedo meire kia ngoma. No otire ngoma ando ito. Nandu mandia ni moyo guo. Ne diete makiria maisagi magana mere gutwarira atumia mbesa.
over 3,000 students, makiria ma students girithato, netumato arete dhukuru. We have educated children, na areto dhomi the yenesia na iria itarena siari toto orphans, special needs, kana siana iria, siatigeiro masowe. Niondo, newega toririkane ate, kendo kiri akenge to equalize iduode, negedomo. Your Excellency, kwena dhukuru, deraka korea mwena wage sogo. Ya special need children. Niondo siana isio, neriga nagiramuno. Nasukuru eo nea 5 million facility project, ego koro fully equipped. Gather needy children, makirenyaga county, makahota kuona gedomo niondo tugaga. Disability is not inability. Your Excellency, Your Excellency, omode tuegoko, toki launch MNK Foundation, na mwanzo mimi ni shukuru wewe na rais. Andu makirenyaga, gwesi yona ni andu anini munu moe, ate hendere ya data gia gete 2022. Baba wakwage ile accident, jaya hakuwe na mosie na kehuroka. Koguo na ngethiururuka kumuhoya kura, dare mundu muhinyerere kumuno. Nona dianera, His Excellency, ona President Dana Menya, niondo vavane ya vundi thetie ate, wambereria kaondo nonginyoka rekie. No mothe, tuegoko, niondo wageteo, kia my late dad. Niondo, neanjeraga, iga irerea renene ongehe mwana, negedomo. Education for all children. Na ndio mana mimi husema, sisi hata, tukasema we do away with bursaries, mimi kama mbunge, I will support it kama kila mtoto atalipiwa na serikali, tukue na fully free education for all children of this nation. Okoroni mwana wa Kiangoma, mwana wa Ndindiroku, mwana wa Gedhumo, mwana wa Nairobi, siana siothe, sihote, Godhie Godoma. Your Excellency, some of these students, we handle very special cases. Ugakora, mwana na okoro onairio siya korea matire. Na nikyo tuwego ko mwode niyondo, we support kids beyond kumarehera school fees. Tuwakikishaga, mwana yone turaro performance yake. Every term, we ensure that we have the report card of the child. Mwana gego idia marks, toka mwetera kameterea, wanireaha. Akaheo mentorship. Niundo mesie ina maundo mainge. Kana ni ati ando ito? Na no ukore no ukoro mwana, darahota kudoma wega ni maundo maria memosie. Tuka mo support, getha mwana osio, rosio no ukoro agakoro gaseri. No ukoro rosio, mwana osio agakoro Senator Kamau Murango. No ukoro agakoro Madenge. No ukoro agakoro His Excellency, the Deputy President. Unakana President. Na, uriandengi mori andu makere nyaga. Tururage haria kavere. Na ndiyo mana hii program mimi nimesema tupange kesho. Tunajua kuna watu, wao tu kazi yao ni kuzunguka, kufanya siasa, lakini hawafikiri kweli hawa watu wangu, wale ambao walinipa kura, hata mimi nitawajalia vipi. Tukichagua kiongozi tafadhali, manake itafika tena 2027. Wanawatakuja wengi, Nimago wakamunu wale marauga ni momaka vanga kirenyaga. Nyondo wera wao no kweya. Metere ile moke mamurehere. No mamurehera mukari atauta. Wate mukari atia. Na musagure atongoria mangi mutaidereria kuvanga roshuru wa Kirinyaga County. Kirinyaga is a great county. Kirinyaga is one of the richest counties in terms of contribution of GDP of this nation. No tuongiaga kukoro na vision. Na turore haria kavere Kirinyaga togotora togecokagia na atumia nende mwendete muno na hinderia ndacera kwa mashinani ona ndigwe ciria ona gutire kondo konge jigwa gangenete ta ndi mashinani na inywe nindo tukaga tukari ari mumukanda irango ase ona kwina umande heide kitenge Your Excellency ngurubwire ko inaga hande na kitenge ta kiundumete No matina he memo, geda njekire onani tohanane.
Amemu waka nginyamosie, mbukande hera ngoko. Dengura wana ngoko nyingeni yondo handu dadie, gaheo kagoko. Na, jugaga ngomurutira wera, urea mwaheire kura sianyu. Mwaheire kura sianyu na ngorotheru. Mwaheire kura sianyu mwendeire. Mwaheire kura sianyu gotare kendo na kemwe mwanjetirie. Kana kwena kendo gyako mwarumire. Na mwaheire na wendo. Na wendo sio mwaheire kura sianyu na guo. Niguo jugaga gorora maundu ma Kirinyaga County. Your Excellency, I want to say that I respect you. Na andu aria mareciria ati ni mara recruit kwa eyo ya kwagira rigathe wa gacagu wa gitio. Ndimere nie, I am not a future member. I never intend to be a member to disrespect the Deputy President of Kenya. Na uria ndingi kuria ukinyirio hau. The reason you're here is because you mentor young leaders. And actually, in Mount Kenya region, I am the youngest. So those people who are purporting to say, ati doreraga young leaders. Nandu kimorie kai marage siri ande na miaka iganae. Because onyitete guoko, you have walked the journey with me. And you're here today because you mentor young leaders. And many other that I know, Your Excellency. Na andu makire nyaga ndimwiraga mugikona ngiura kana ngihitia mukanjita mukanjiraga seri haha e duratu twara wega nimurenjiraga ni ndu nie ndi mwana wanyu na ni njugaga ndi mwana thikagiriria na ndingeigwa uru mukinjira kana mukindara mukanjiraga seri haha tuthio haha twikio ndingika muhitiria mukanjohera nimurenjohagira Niondo musiari dateaga mwana. Musiari ni guarongaga mwana. Na niende danda tokore na inyu hamwe. Tupange kesho pamoja ya Kirinyaga County. Labda Mungu akijalia. Tupange labda hata ya uko juu. Manake gai newe ohea naga utongoria. Now the reason, Your Excellency, Woiro, the president, to his candidate of choice. And I tell many people, all those people making noise, wale watu ambao wanasumbua hapa mlima Kenya, sio eti hawakukua, walikuwa. Rais alikuwa anawajua hata kwa majina, wengine hata aliwajua zaidi, yanavyojua naibu wa rais sasa hivi. Kwa hivyo mimi nashangaa jamani, si rais alijua majina yao, na bado atajua 2027. Kwa hivyo watu waache kelele jamani, sisi tulisema, pesa mfukoni, and that should be the focus. Hatufai sasa hivi kuanza kukua na vurugu. Kuanza kukua viongozi ambao wanataka tu kuzungumza kwa matusi. And every time, niene moe, ginyaneho reto na mahiga, nemole moigua ngiru mamotu miosyo, nemole moigua ngemo sinora. Because I know that as a leader, you must also control your anger. Na ni dame nyiri ate, okoro ni rahoro ni undu andu makirinyaga, kumatetera. Andu wakanya kine wadu mwe goko? Nemonyu waga mae? No waga mae hingire? Ona kwe na gedhima kenge, torenja, na nito wakato kehingure. Geadhi ranjo kende kehingure, geadha monyu mae. Na mimi nasema, sasa o viongozi wa hizi anza kuzurura wakisema ya kwamba, eti we should mentor young leaders. I am a young leader. Maybe perhaps if they had amnesia and forgot. I want to remind them I am a young leader. Na mimi niwaambia kwamba hawa watu ndio wako na kura. Hawa watu ndio watapanga kesho ya Kirinyaga County. Ndio watapanga kesho ya Mount Kenya region. Hawa watu lazima tuhakikishe ya kwamba tunawatetea, tunawaweka kipao mbele ili tuwafanyie kazi. Your Excellency, juge Orenge, nidira appreciate wera waku. Nangwere, with, in no uncertain terms, ati andu makire nyaga medudha waku. Tuedudha warigade waga shagua? Netoko monyiterera? Netoko reke andu moke mamoru mire goko mosie? Nemoko reke kwari andu makire nyaga? Niondo oyo newito nano nginyato monyiterere geda hote na idwe gotohe support area evatarete. Demuhenge this year, President Witu William Samoei Ruto,
Najua naibu wa rais ataweza kupea.